Kwa Matilda Sakwa, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma kwa vijana wa taifa NYS, amehimiza wabunge kurejesha pesa za shirika hilo ili kuwezesha vijana nchini kunufaika na pesa hizo zilizopunguzwa kwenye bajeti ya NYS. Sakwa, ambaye ni mkurugenzi mpya katika shirika la NYS, amesema kuwa lengo lake ni kufufua sifa za NYS, wajibu ukiwa ni kumsaidia Rais Uhuru Kenyatta kufanikisha ajenda zake nne. Vilevile amesema yuko tayari kuwahudumia wananchi, akisema amewapa wanawake kipaumbele wajinufaishe. Kamishna wa Makueni Mohamed Maalim alimpongeza sana na kusema kuwa vita dhidi ya ufisadi nchini vimewekwa chini ya ugatuzi na atakayepatikana atakabiliwa vilivyo. The Lord is our shepherd, he shall not want. Nafikiri hata vijana wenu watafurahia, kwa sababu tukipatiana that support, wajumbe wetu pia tuwaombe warudishe zile hela ambazo walikata, kwa sababu vijana ni wengi, wanatafuta kazi, wanatafuta kitu cha kufanya. If there's a problem, share it out. Kama kuna mazuri, share it out. So that we work as a team and we make sure that the four agenda, the big agenda ya serikali, tutafanya nini? Tunaitimiza. Yale mambo yanaendelea katika nchi hii, the fight against corruption, tunasimama bega kwa bega na mheshimiwa rais na kuhakikisha kama wakilishi wake, yayo mambo yamefika kikomo katika nchi hii.